mwenye hii nyumba. Nimesikia mwenye hii nyumba ni TikToker. Anaitwa? Eve. Yeah. Eve nani? Munga Eve. Eve nani? Munga Eve. Munga Eve. Munga Eve. Ah, huu wa YouTube? Yeah. Si wa TikTok? Hapana, YouTube. Eh, na vile atupendani. What? Naishi kwake. Sijawahi mpenda na najua. Kumbe nyumba ni ya Munga Eve. Hako na ngapi? Hako tu na hii. Kumbe ananiona tu kwa nini? Kwa TikTok nikitangaza nyumba yake. Niliambiwa hii nyumba ni ya TikToker ama ni ya YouTuber. Lakini sikujua ni ya nani. Na watchman alikataa kuniambia ni ya nani. Si mbaya. Sasa we will just be friends. Sijai mpenda. Sasa tutakuwa tu marafiki. Sasa itabidi. Mm. Oh, utamwambia leta machine. Ati utahamishwa. Na nani? Mnanijua kweli? Ama mnanisikianga tu? By the way, kama hii nyumba ni ya Eve Mungai ya kweli, it is very smart. It is very smart. Ile kitu ningependa atengeneze, master bedroom, the shower is dead. Sure. Imeharibika. Yeah. Shower imeharibika. Okay. Na fridge, mlango ime... Nini? Sijui ni mguu ya fridge ama ni mlango. Something's up with the fridge. So if she can buy a new fridge, this place is perfect.